DJ Sports. Klabu ya soka ya Simba imeweza kumtambulisha rasmi mchezaji wake mpya raia wa Cameroon. Sofa tumeweza kuona kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri kunako klabu ya soka ya Cotton Sport, na hivyo hapo tumeweza kuona kwamba Simba leo hii wamekwisha kumtambulisha rasmi Che-Maloni, moja kati ya mchezaji wa kimataifa, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika msimu wa mwaka 2023-2024 kunako klabu soka ya Simba Sports Club, huku ikiwa ndio pendekezo la kocha Robertinho Olivia. Moja kati ya ripoti kubwa kwa sasa ambayo inazidi kupamba kasi ni kuhusiana na klabu soka ya Simba mara baada ya kuweza kumtambulisha beki huyo, huku ikidaiwa ya kwamba ndiye mlisi wa Joash Onyango ambaye hivi karibuni ameweza kuachwa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo tumeweza kuona mengi ambayo yanaendelea kupitia social network mbalimbali, huku wengi wakidai ya kwamba ni kuhusiana na Simba Sports Club juu ya kumwacha Joash Onyango ambaye beki ambaye aliweza kujitengenezea jina kubwa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Simba wakiwa wanahitaji kuboresha kikosi chao ambacho kitakwenda kushiriki michuano mbalimbali kunako msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Wachambuzi wengi kweli kweli wameweza kuzungumzia uwezo binafsi wa Che-Maloni ambaye hivi karibuni amejiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini vipi, wanauliza, endapo kama mchezaji huyo itamkuta kama yaliyomkuta nyota wa klabu ya Young African Mamadou Doumbia ambaye hivi karibuni ameonekana ya kwamba hana furaha kunako klabu ya Young African. Hii ni mara baada ya nyota huyo kupoteza ubora tangu kujiunga na klabu ya soka ya Young African. Na huku akizungumzia kiundani zaidi, Simba imeweza kumwacha Joash Onyango, beki ambaye alishajitengenezea uimara mkubwa kunako klabu hiyo. Na moja kwa moja ni kuhusiana na ujio huu mpya wa Che-Maloni, vipi kama hatoweza fiti kunako klabu ya soka ya Simba, huku Simba ikiwa imempoteza mtu muhimu kwelikweli, afu hakuna mbadala zaidi ya huyo Che-Maloni ambaye hivi karibuni ameweza kutambulishwa kunako klabu hiyo. Hivyo tumeweza kuona kwamba pia komenti mbalimbali za wadau mbalimbali wa soka wakiwa wameweza kuzungumza kiundani zaidi, lakini pia tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana pia na mashabiki mbalimbali wakiwa wanazungumzia vyema, hasa kuhusiana na Simba ijayo kuelekea msimu mpya wa michuano ya kimataifa, endapo kama mchezaji huyu ataweza kujitengenezea nafasi yake. Lakini vipi napo kama hatoweza kujitengenezea nafasi yake kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club? Nini maoni yako, mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.